yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Siko Mungu mbinguni. Sisi ni wa Kristo na tunamuamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu. Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu ungetonga mkunji alipiga kura. Alipiga kura. Alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua akakuja Embu akasikiza watu akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambao wamefanya nini? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini?